Kuna jamaa nimeona shati yake imeandikwa usinitegemee mimi si wenyu. Eh, imenipeleka mbali sana. You know, let me tell you a story. Sema story come. Story come. Story come. Hiyo ni hadithi. Uh-huh. Hadithi njoo. Sasa unajua tulikuwa naishi Makongeni pale. Story, Makongeni. Yeah. You know Makongeni where it is? Where is Makongeni? In Mombasa? Iko Jogoro Road. Oh, eh. Uh-huh. Karibu na industrial area. Uh-huh. Ha. Sisi tuko hapo majamaa wa 5. Uh-huh. We were 5 of us. Tunafanya kazi hapo industrial area. Glaxo, uh-huh. Wengine wanafanya mini. Uh-huh. Pale wanatengeneza super. Sasa wa usiku, unajua tuna asubuhi ukiamuka una fold hiyo nini? Ka godoro. Kwa kona hivi. So usiku tunatandika. So you can sleep there comfortably. So it's 10 by 10. Uh-huh. Are you seeing staff, that picture? Staff quarters. At staff quarters. Where? Bigger room. Zini Makongeni, it's just a... An estate. It's an estate, yes. So you wake zile up in the morning and you roll up your blanket. Yes, zile uh-huh. Zarilu and you mchukwe ka stovu, mtengeneze ka chai. Uh-huh. You know, alafu kila mtu wa hustle. Aende, afanye kazi, arudi. Tunachanga si wote. Rent ilikuwa 2,500, tuko sawa. One day, one of the fellows, ule sasa alituwalika pale hivi. Sasa kama ni kama mudosi wetu. Uh-huh. Ha. Akanua kitanda. Uh-huh. Akamwambia, we bro, naendelea vizuri. So kuna mtu kitanda, yeye atakuwa na lako kitanda. Yes. Wa kona. Nyinyi mko hapo chini. Wale wengine of course ukifika unashukisha ka godoro kako na jiekelea. Kwanza ni story mingi ndio hauna time mingi ya kulala. Sawa. One day on a Friday, I never forget, unataka kunyesha, tukawafika, tukaona kaa hapo nje. Kona amekuja na agao. Mhm. A lady. Hai. Sema yule amekuja kututembelea tu lakini ataenda tu because you lala by 9. Eh. Yeah. Ah kidogo ati leo kuna tusufuria tu kwa hapa tumeletwa. Kwa hivyo leo kuna pikwa. Eh. Yeah. Hai kuna pikwa. Ai. So akapika, the lady cooked. For the first time kuna kitunguu hapo, kuna kitunguu. Lakini sasa mimi nimeanza kufikiria na huyu sasa na anyway, wacha nini, wacha tuojione. Na naenda saa ngapi kwa sababu matatu hapa Jogoro zinaenda zikiisha. Naye nikafika. Ya, bado wako. 9:30. Ten, unajua tunaamka 5 tunafaa kwenda kazini. Ai. Wewe jamaa kasema anaona akilala yeye. Sasa si ni mwenye alitualika. Yeah. Akasema na yeye ako na kitanda. Akasema aume nenda ilela.